Karibu tena kwa habari uzipendazo za Msingi News. Jina langu ni Collins Kebasi, ikiwa ni makala ambayo ni kabambe zaidi. Mpenzi mtazamaji, tumeona kwamba siku ya leo kiongozi Ruto anazidi kujipata katika njia panda. Hii ni baada ya David Ndii, mmoja wapo watu ambao wanampatia mawaida katika serikali yake ya Kenya Kwanza, ametoa msimamo fulani ambao hauna kipaumbele. Kwenye maneno yake alisema kwamba anajutia sana ni kwa nini kiongozi Ruto aliweza kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 wakati hata Raila Amolo Odinga ndiye angepaswa kuwa kiongozi. Kwa majibu ya David Ndii, inaonyesha hadharani kwamba David Ndii amechoka na serikali ya Kenya Kwanza, lakini maneno yake yakiwa ni maneno mazito ambayo yanazidi kuleta uoga mkubwa. Ni kwa nini basi David Ndii aweze kuongea na kuzungumza maneno hayo mazito, swala kuli kizidi kukithiri taifa la Kenya? Fahamu kwamba mpenzi mtazamaji, Kenya imezidi kukumbwa na tatizo ambalo ni gharama ya maisha, ambayo imekuwa ikifanya kila Mkenya kuzidi kutoa majuto, swala kuli kizidi kubaki miongoni mwa wale ambao ni viongozi. Sasa kama Ruto na huyu ambaye ni Rigathi Gachagua, ambaye waliweza kuahidi wa Kenya kwamba wangetimiza, lakini sasa hivi mambo yanazidi kuwa moto machungu na Wakenya wanazidi kupitia maisha magumu, sasa gharama ya maisha ikizidi kutatiza wengi. Kwa mara nyingine, jina langu ni Collins Kebaso, ndani ya Msingi News.